Sepetu. Kipindi ni kimoja tu kinachotukutanisha mimi na wewe pamoja na yule mgeni wetu ambaye tutakuwa naye every week ama wageni. To you, my beautiful subscribers, and kipindi ni kimoja tu, kipindi ni Cook with Wema Sepetu. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipo wapa shukrani zangu za dhati Kotek kuwa main sponsor wa kipindi chetu kizuri na kuhakikisha kila kitu kinaenda kama vile tulivo kipangilia. Yes, guys, moving along, like always, na kwa siko peke yangu nitakuwa niko na co-chef wangu ambaye mara hii ni naye dada yangu mpendwa, dada yangu kipenzi, dada yangu mwenye mashamsham yake, dada yangu mwenye tashtai zake mjini, dada yangu mwenye mambo mengi huyo, usiende kokote, kaa hapo hapo na kuletea kwenu. Tashtai, wewe unazijua tashtai? Mashamsham je unayajua? Kaa hapo kipindi ni Cook with Wema Sepetu. We'll be right back after the break. Kotek, making life more perfect. And we are back, my beautiful subscribers. Kama nilivyowaambia, niko ndani ya jiko langu na my dada. Say hello. Hello. Hi, my dada. Mwah, mwah, mwah. Lakini Dani, paka unanifanyaga hata najishtukia kukuamkia. Wewe mbona uzeeki? Ah, mimi sizeeki kwa sababu mimi kwanza situmiki. Eh? Ngoja. Kwa hiyo ngoja dada. Kiukweli kabisa unaona kabisa mimi sizeeki, unaniona dida yule yule. Yule yule. Kila siku nakuwa naambiwa kwamba mbona siku hizi ili wewe mbona uzeeki kila siku? Yaani kama vile unajivua gamba. Unajua yani kama vampire. Yeah, kama vampire. Lakini na pia umekuwa mzuri sana. Nashukuru dada yangu. Lakini wewe umeniambia hapo kuna fun fact umeniambia hapo. Umeniambia hivi kwa sababu wewe mimi situmiki. Utumiki vipi dada yangu? Kwa sababu mimi situmiki kutokana na vitu vingi sana. Mimi niko busy sana na mambo yangu. Okay. Kwa niko busy sana na shughuli zangu. Kwa hiyo yani mahusiano mimi kwangu sio sana. Kwa hiyo sio sana dadida ngoji. Sio sana mahusiano. Ila dadangu wewe una mimi nasemaga dadangu Didah nyota mashallah yako. Alhamdulillah. Hilo ulimwengu unajua. Yaani Hilo ulimwengu unajua ndio maana wakanipa jina wanakaniita J-Lo. Jennifer Lopez. Kwa sababu umeolewa sana. Sina shida. Hivi paka sasa hivi ziko ndoa ngapi? 4. 4. Ya 5 inakuja. Ukisema tano inakuja maana gani? Yaani sina shida, yaani mimi sina shida. Wao ndio wakiwa na shida zao wataondoka, lakini mimi wataniacha hapa hapa. Alafu bahati nzuri nilionayo. Wanakuja alafu wanaondoka afu wanakuja tena. Wanarudi tena. Yaani maombi kwangu kama shule ya msingi. Yaani hapa yani panaitwa mtakuu. Yaani kama shule ya msingi. Kwako panaitwa mtakuu. Yaani kama shule ya msingi. Ni ukija kumwandikisha mwanao darasa la kwanza. Siri ni nini? Siri yangu mimi nimejaliwa nyota ya ndoa. Nyota ya ndoa. Yes. Na hii inakuwa ni mtu tu unajaliwa. Yaani kabisa Mwenyezi Mungu anakujalia. Wema una nyota ya kupendwa na watu. Ndiyo. Yaani hata tukae jinamizi gani lazima yes. Watu watakupenda. Watania. Yaani watakupenda tu kwa sababu hiyo ndio nyota ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. So mimi nina nyota lakini nina nyota pia ya kupata waume hawa. Unajua sometimes mpaka nakaaga na sisi jamani kama nyota ingekuwa vocha. Nimpunguzie nani? Hapana yani dadida it's too much. It is too much. Na wewe unawezaje kukunini kwa sababu anasema kwamba mwanamke mpaka vile umeolewa mpaka process sijui labda za kuolewa tena. Ndio. Ni process ndefu. Ndiyo. Mpaka mtu ukatoka kwenye ndoa ukaingia kwenye. Mimi kwangu sio ndefu, fupi tu. Inakuwaje? Yaani kama kiazi mviringo, mimi kwangu fupi sana. Ah. Yaani
Unajua tena ni wanaume wanasubiri kwamba okay ameachika inabidi sasa mimi niende nikapropose kabisa mwana. Kwa sababu mimi sina mambo mengi ila watu hawajui undani. Unajua kuna watu wanaweza kawa na kuongelea afa hawakujui undani au wanakujudge kwa vile wanavyojua wao. Basi unayo. Na usitaki kushindana na mimi. Yaani ukajifanya unaolewa asubuhi jioni unataka kuaga utaaga mazima. Lakini mimi nikiaga jioni kujua kuna kesho kutwa kuna mtu ananifuata. Acha bwana. Kabisa. Hatari. Bala. Umependeza sana mdogo wangu sana. Asante. Yaani mno. Thank you. Mm-hmm. Kwa hiyo watu wanavoniambia sijui umechusha, sijui umefanya nini, Ujachusha, ngoja nikwambie kitu. Tanzania yetu huwezi kumfurahisha kila mtu. Kweli. Kupika unajua dadangu? Kupika? Kuna vitu umeweka hapa vingi. Mimi nilicho kiona zaidi. Viazi, karoti, nyanya. Ngoja nikwambie kitu nyewe kweli. Pilipili hoho, spinach pamoja na hivi vingine hivi utanivuruga. Hivi vingine nitakuvuruga. Utanivuruga. Sawa. Unaona mambo haya niliyokuwa nasema kwamba vitu vingine given. Ndio. Dadangu kupika sio mambo yangu. Mi zero. Wanasemaga kwamba napendwa na uziro wangu. Mimi mwanaume wangu hataki sijui girigilani, abdalasini, sijui sio mambo yake. Sio mambo yao. Yaani watakula walichokikuta. Na kinakuwa kizuri. Na ninaolewa. Ili mradi umepika mkono wako. Tena sijui chumvi sijui nini. Piga kelele wewe. Hatari. Wema podcast. Catch me every Monday and Friday. Only on Wema app. Bismillah. Kwa hiyo dada wewe sasa hivi mmeo aliyokuoa the last time. Hivi niliolewa. Okay. Endelee. Msahau. Yule mmeo wako aliyokuoa the last time ndo mara ya mwisho. Mara ya mwisho. Okay. Kwani mko si bado mpo au? Hapana. Mlidumu kwenye ndoa muda gani? Miezi minne tu? Minne tu. Kwa sababu gani Dadida? Vikikushinda mdogo wangu unatoka. Na wewe vilikushinda. Mi siwezagi vurugu mechi. Kwa sababu ukiniletea vurugu mimi mwenyewe vurugu mechi. Kuna siwezi ukewenza, kitu kinaitwa ukewenza umenishinda. Nitaka kujaribu lakini ndoa ya mitara hiyo. Siwezi. Nimegundua kwamba siwezi. Yes. Na alikuwa anataka kukuletea mke mwenza. Tayari nilikuwa mimi mke wa pili. Wewe wakati unaolewa tayari ulikuwa mke wa pili. Nimeolewa mke wa pili. Yes. Sasa kwa nini unasema kwamba umeshindwa ku nini ukewenza na wakati tayari ulikuwa umeshakubali? No, nilimwambia kwamba siwezi ukewenza. Nilimwambia sana tu, niliongea naye sana kwa